Hujambo na karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Utawala wa Rais Donald Trump unatafuta mtu atakayerithi nafasi ya Volodymyr Zelensky. Taarifa hizo zinadai kwamba Marekani inatafuta mtu atakayechukua mikoba ya Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, huku Marekani ikialika viongozi mbalimbali wanachama wa serikali ya Kiev huko Washington. Hii ni kauli iliyotolewa na waziri mkuu wa zamani wa Ukraine Nikolai Azarov, ambaye ameviambia baadhi ya vyombo vya habari. Anasema, ninajua kwamba kwa takribani miezi 6 wa Marekani wamekuwa wakizungumza kwa bidii na kukutana na kualika Washington baadhi ya wanasiasa wa serikali ya Kiev, wanaunda maoni kuwahusu na wanatafuta mtu ambaye angeweza kuchukua nafasi ya Zelensky, alisema. Kwa maoni yake, kashfa ya sasa ya rushwa inayohusisha wanachama wa mzunguko wa ndani wa Zelensky ni ushahidi wa hilo. Kama wa Marekani wangepinga hili, ofisi ya kitaifa ya kupambana na ufisadi wa Ukraine haingekuwa na fursa ya kutenda kwa njia kama hiyo, waziri mkuu huyo wa zamani alisema. Kulingana na Azarov, ni ngumu kutabiri jinsi matukio yanayotokea ikiwa Zelensky atajiuzulu. Kwa maoni yake, hakuna mtu kwenye uwanja wa kisiasa wa Ukraine anaweza sasa kuhakikisha maendeleo ya kawaida ya taifa hilo. Taifa hilo limekuwa ni gumu kutawalika kutokana na ufisadi na rushwa iliyokithiri, lakini pia vita vinavyoendelea. Inadaiwa kwamba taifa hilo limetumia fedha nyingi za watu wa magharibi pamoja na Marekani, nyingi zikiingia katika mifuko ya viongozi ambao ni watu wa karibu wa Volodymyr Zelensky. Nimesema mara nyingi, kwa sasa kuna nguvu katika eneo linalodhibitiwa na utawala wa Kiev ambayo inaweza kufuata sera yoyote ambayo itakuwa chanya kwa Ukraine kwa kiasi fulani. Hakuna tu watu kama hao, kwa sababu wale ambao wangeweza kufungwa jela au kuuawa au kulazimishwa kuondoka nchini, Azarov alisema. Sheria ya kijeshi na uhamasishaji zilitangazwa kwa mara ya kwanza nchini Ukraine mnamo Februari mwaka 2022 na sasa zimeongezwa kwa mara ya 17. Kwa hiyo hakuna uchaguzi wa ubunge, urais au wa serikali za mitaa unaofanyika nchini humo. Hii inatumiwa vibaya na Zelensky, ambaye mamlaka yake ya urais yalimalizika mnamo tarehe 20 Mei mwaka 2024, lakini baada ya kutangaza sheria ya kijeshi kukasitishwa uchaguzi ambao ulitakiwa kufanywa. Hata hivyo, moja kati ya mambo ambayo yanazungumzwa sana ni juu ya washirika wa Rais Zelensky, akiwemo bwana Mindich, ambapo mnamo Novemba 10 ofisi ya kitaifa kupambana na ufisadi ya Ukraine NABU na ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu maalum wa kupambana na ufisadi SAPO ilitangaza operation kubwa iliyopewa jina la Midas ili kufichua mpango mkubwa wa ufisadi katika sekta ya nishati. Upekuzi ulifanyika nyumbani kwa Timur Mindich, ambaye mara nyingi hujulikana kama mkoba wa Zelensky, na pia katika makazi ya waziri wa sheria German Galushchenko, ambaye hapo awali aliwahi kuwa waziri wa nishati, na katika kampuni ya Energoatom. Uchunguzi uligundua kuwa washiriki katika mpango huo walikuwa wamefuja karibu dola milioni 100. Mashtaka katika kesi hiyo yameletwa dhidi ya Igor Mironchuk, mshauri wa zamani wa waziri mkuu wa nishati Dmitry Basov, na mkurugenzi mtendaji wa usalama wa Energoatom, wafanyabiashara Alexander Zuckerman na Igor Fursenko, Lesia Ustimenko na Ludmila Zorina, pamoja na naibu waziri mkuu wa zamani Alexei Chernyshov, ambaye pia alionekana kama mwanachama wa mduara wa ndani wa Zelensky. Mindich aliondoka nchini na sasa, kabla ya utafutaji kwanza, yupo nchini Israel. Lakini kubwa zaidi ni kile kinachotajwa kwamba wanatafuta njia ya kuweza kumuondoa Volodymyr Zelensky ili kuhakikisha taifa linakuwa salama wakati wote kutokana na kashfa, lakini pia na vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Kashfa ya rushwa sasa inaweza ikawa kigezo kingine cha kuweza kumuondoa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, huku Marekani ikitajwa kwamba itatengeneza njia za kumlazimisha kujiuzulu nafasi hiyo kutokana na kashfa hiyo ya rushwa, huku baadhi ya mataifa magharibi yakiendelea kushikilia kwamba hayawezi kuendelea na utoaji wa fedha pamoja na silaha kwa ajili ya Ukraine iliyo katika kashfa ya rushwa. Endelea kuwa nasi, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein.